ainena na ndikimo movo esukulu noi mwana wa Kitui High School vala madau masiane ila sina mamudha monzuma sukulu sia musingi medwa Dominic Muleni watu la motisi likali nene na silikali ya county ya Kitui vala wasia memeto nikuweke ametala tala mbai luyu luwa mondu masiana isu sisi kama network tumefanya juhudi ili hao walemavu waweze kuwa katika mashule yao tofauti tofauti kulingana na ulemavu wao. Challenge ile ambao tuko nayo kubwa ni kwamba bado hatujatambulika kama tuna exist. Ni wangela asia kana mala maingi alimwala mwangamia masukulu asuma vikena kudikwete otedhe kuma mwavisi ni maa kisomo menu kamate atedhe na vala wase kana sana isusi na talenti sike vadu kanganyo na talenti isusi ka vikena kumatedhe kethwa silikali ni kwasa itambia na kwiki ametala tala mbailu. Kwa hivyo wakati ule ambapo walimu ambao wanahusika wanaenda katika maofisi ya serikali wanaambiwa hakuna pesa za kuweza kusupport events kama hii ya leo. Kwa hivyo ningeuliza tu county government kupitia kwa mheshimiwa wetu ya kwamba wanaweza kuwa wanakuwa na emergency ama reserve fund kwa ajili ya shughuli za watu wale ambao walemavu. Sisi kama tumetengwa, lakini kitu kile kikubwa ni ya kwamba hatu kuwekwa katika public domain ama hii kutangazwa hadharani ya kwamba kuna michezo ambayo inaendelea. Kama ingetangazwa watu wangefurika hapa, tena kutoka kule hao watu wametoka, kuna upungufu wa pesa za kuweza kuleta watu wengi kama vile ambavyo tungetarajia. Mimi ni coach hapa Kitui kwa hii michezo ya walemavu na tuko na sub county 16. Afrin, tuko na jumps, tuko na drag events, all of them. Na walimu wamejitolea na ningewasihi wa Kenya waendelee kuunga walemavu, wanafunzi walemavu mkono na juu wako na vipawa kama wengine. Kama hapa nimeshikilia coach wa javelin na wanarusha vizuri kuliko hata wale wengine. Nilivotea Cheni TV kuma kaunti ya Kitui ni Patricia Kombo.